na alivyo tupenda mbele. Bwana mkuu ya thamani sana, mbinguni tora na milele. Tora nde milele, tora nde bandali. Yesu asifiwe kanisa. Ninachukua fursa hii ni kusalimia tena katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Asante kwa vile umekuwa mwaminifu kufuatilia programu zetu za kila Jumapili. Ni neema kubwa na heshima kubwa ambayo ninaichukua kutoka kwako mtazamaji na msikilizaji wangu. Mungu akubariki sana na kuinue kwa sababu ya hilo. Kama vile Jumapili ilivyopita nilivyotangaza ya kwamba we are teaching and a series about spiritual realms, na nikakwambia ya kwamba haya mafundisho nitayabeba kwa juma zingine mbili ama tatu hivi. Nataka nikuletee part 2 of the sermon ya Sunday yenye ilipita, na Mungu ataweza kutubariki sana, maana nimepata kujua ya kwamba nyakati nyingi kama Wakristo tunaumia ni kwa sababu hatujajua anga tunazofanyia kazi. Hatujajua ni anga gani ambayo mwanadamu imemkamata ama Mkristo inakufanya usiweze kufikia hatima yako. Ilhali Mungu mwenyewe ametangaza hatima ya mwanadamu hata kabla hujazaliwa, Mungu alijua hatima yako. Lakini kwa kutokujua anga ambazo zimekuzuia usifikie hatima yako, ndio sababu wengine watakufa maskini, wengine watakufa na magonjwa, wengine watakufa bila ya kujua hatima yao ni gani, wengine watakufa bila kufikia malengo yao. Ni kwa sababu kuna anga fulani ambayo imekushikilia na itakushika pale milele. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, nataka tuweze kusafiri pamoja katika mafundisho haya na ukaweza kujijua. Kabla tumalize haya mafundisho, najua utakuwa in a position to tell or in a position to say which realms you are into, na ni realm gani ama ni anga gani ambayo imekuzuia, na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuomba, na moja kwa moja nitaingia katika mafundisho ya siku ya leo. Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, Baba yetu na Mungu wa mbinguni, na kushukuru ni nakupa sifa na ibada. Ni kwa sababu uaminifu wako Jehova umenipa neema ya kusimama katika madhabahu haya mara tena, niweze kuleta injili ya ukombozi kwa watu wako, niweze kuleta mafundisho haya kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninaomba neema ya mbingu ikanikalie wakati naenda kuzungumza na mtazamaji wangu mahali alipo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ukatufundishe zaidi na zaidi kukuelewa zaidi ya vile mwana wa Mungu tumekuelewa hapo awali. Tunakuamini na
kukutegemea maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Basi mtazamaji, kama vile niliyokuwa nimeahidi ya kwamba ni vizuri ukaelewa ni yanga gani ambayo imekuzuia ili usiweze kufikia hatima yako. Na ninaelewa kabla tumalize mafundisho haya, you will be in a better position. Utakuwa mahali pazuri sana. Utakuwa unaweza kujielewa wewe ni nani, na utaweza kufikia hatima yako, na malengo yako na ndoto zako hazitacheleweshwa. Maombi yako yatawachiliwa, maombi yako yatajibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, mahali ulipo, usiondoke pale ambapo umekaa, usiondoke pale ambapo umekaa. Mungu atakubariki, na usikose kusikiliza mafundisho haya kwa hizo juma moja ambayo imebaki kufundisha mafundisho haya, kwa sababu leo nataka nichukue anga mbili ambazo nataka nikufundishe. Na kabla hayo, nataka nikukumbushe anga ambazo nilikuwa ninaziongelelea juma iliyopita. Nilikuambia ya kwamba kuna anga ambayo ni anga ya Mungu Mwenyezi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 115, Zaburi 115 mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi 16. The heaven are the Lord, but the earth he has given to the children of men. Nikakuambia ya kwamba anga hizi ine ambazo naenda kuzungumza juu yake, anga moja ni ile ambayo mtumishi wa Mungu Stefano, wakati alipigwa vita, wakati alipigwa mawe, Biblia inasema ya kwamba aliona mbingu imefunguka, na akamwambia Mungu wasamehe, awajui wanalolitaka. Ili ni anga ile ambayo baada ya Yesu kubatizwa na kutoka pale Jordani, maandiko yanasema ya kwamba anga ilifunguka na Roho Mtakatifu akashuka akiwa kwa mfano wa njiwa, na akasema huyu ndiye mwanangu ninayempendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili anga ni pale ambapo Yohana Mbatizaji aliona ya kwamba mbingu imefunguka, na akamwona Mungu ameketi, akamwona Yesu ameketi katika mkono wa kuume wa Baba Mungu mwenye enzi na utukufu. Kwa hivyo anga hili ni anga la Mungu mwenyewe, anga ambalo inaamurisha, anga ambalo iliamurisha dunia kuumbwa na kila kitu kuumbwa. Ni anga ya Mungu, mahali ambapo Mungu mwenyewe anaishi. Na ile anga ingine ya pili nikakwambia ni anga, ukisoma katika kitabu cha Ephesians chapter 6 verse 11 inazungumza juu ya spiritual armor, kuvalia silaha za vita. Na inasema ya kwamba the principality, the powers zenye zinakaa katika anga. Ili anga ambalo ni anga la pili ni anga iliyo katikati ya ardhi, dunia tunayokaa, na mbingu, mahali ambapo Mungu anakaa. Kwa hivyo hapa katikati kuna anga ya ufalme wa shetani, maroho chafu yanayokaa angani, ambayo baada ya maombi ya wapendwa kujibiwa, yale maroho yanashikilia yale maombi, yale maroho yanashika yale majibu ya maombi ya wapendwa. Na unapata kwamba unaomba, mtazamaji, umeomba miaka mingi, lakini ombi lako haliendi mahali, ombi lako halijapenya, mpaka Mungu atakapotuma malaika aweze kupasua ile anga, atume Mungu malaika apigane na shetani, na maombi yako yawachiliwe. Kwa hivyo hiyo anga iko katikati ya ulimwengu na mbingu, heaven above, where the Lord Almighty liveth. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba ili anga ambalo ni anga ya mapepo chafu, maroho chafu ambayo yanashikilia maombi ya wapendwa, hiyo ni anga ya pili. Anga ya tatu nikakwambia ni anga ambayo ni earth, mahali ambapo tunaishi. Hii ni anga pia. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema ya kwamba and I saw the angel falling like a lightning. Na maandiko yanasema ya kwamba na akasikia sauti ikisema ya kwamba ole wako dunia na wote wanaoishi duniani, maana shetani ametupwa na amegadhabika sana. Kwa hivyo dunia ni makao ya shetani. Dunia ni mahali ambapo, ukisoma Zaburi mahali tumesoma, but the earth
he has given to the son, children of men. Mahali ambapo wana wa wanadamu wanaishi, ndiyo pale pale pia shetani anaishi. Maana baada ya shetani kuleta furugu mbinguni, alitupwa ulimwenguni na akachukua third of angels na akashuka na wao ambao ndio mapepo wachafu ambao wanakaa duniani, wanakaa na wanadamu, wanainteract na wanadamu. Yale mapepo chafu yanakaa ulimwenguni na mengine yakakaa katika anga yanayozuia maombi ya wapendwa. Ndio maana nakwambia kwamba mpendwa, hili ni ya muhimu sana ukaweza kulielewa. Kama Mkristo ni lazima ukaelewa ya kwamba kuna hizo anga mbili ambazo ni lazima upambane nazo. Ukiwa hapa ulimwenguni, kuna hizi anga mbili tatu ambazo ni lazima upambane nazo ili uweze kuona mbingu imefunguka. Kama vile Yohana aliona mbingu imefunguka na akaona miuri saba ambazo maandiko yanasema kwamba it is only the son of man ambaye angeweza kufungua zile miuri. Hallelujah. Kama wewe ni Mkristo, ni lazima ukaomba ukapenya katika hizi anga tatu. Na anga la nne ni ile anga nilikuambia kwamba it is hell where the dead spirit live, kule kuzimu ambako wanaishi. Lakini nikakwambia unipe ruhusa siku ya leo nikufundishe juu ya anga hizi mbili ambavyo it is the heaven where the Lord Almighty stays, na anga iliyo hapa katikati ya ulimwengu na mbingu ambapo ni makao ya Mungu. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba ile anga ambayo Mungu anaishi ni pale ambapo malaika na maserafi wanazunguka kiti chake. Pale ndio pale ambapo Mungu mwenyewe ana assign angels duties every morning and every hour to come and minister upon you as a servant of God, to come and minister upon you as a believer. Kwa hivyo pale mbinguni ndipo mambo ya kiroho yanafanyika, na pale mbinguni unapata access ya mbinguni kupitia kwa maombi, kupitia kwa ushirika wako na Mungu. Utaweza kuwa approved, utaweza kuhesabiwa mwenye haki, maana ushirika wako na Mungu ndio unakufanya kupenya katika ile mbingu ambao Stefano aliona mbingu imefunguka na malaika wa Bwana, na akazungumza akasema ya kwamba Baba wasamehe maana wajui wanalolitenda. Ili uweze kufikia kiwango hiki, ni lazima ukuwe mshirika, ni lazima ukuwe mtu wa kutoa ibada, ni lazima ukuwe mtu wa kusamehe. Hata kama moyo wako umekadhabishwa namna gani, hata kama umekasirishwa namna gani, ni lazima ukuwe mtu mwenye moyo wa kusamehe, maana unajua ya kwamba hata mwanadamu akikufanyia chochote kile, sio yeye, lakini kuna maroho ya shetani yamemuingia ndani yake. Stefano aligongwa na mawe, lakini maandiko yanasema kwamba akiwa pale chini akiugua sana kwa kitoa damu, akaangalia juu mbinguni, na alipotizama juu mbinguni ikafunguka, na akamuona mwana kondoo ameketi katika mkono wa Mungu Baba Mwenyezi, na akamwambia, Baba wasamehe hawa wanaonigonga mawe, maana hawajui wanalolitenda. Wangalijua lile wanalolitenda, awangenichapa na mawe. Naelewa mtazamaji mpendwa, mahali ulipo, umegongwa na mawe sana, umechapwa na mawe sana, umeumizwa moyoni mwako, mambo yamekuwa tofauti, mambo yamekuwa machungu kwako, umesimamishwa kazi, na uliposimamishwa kazi pesa yako haujalipwa, umegongwa na mawe kila upande. Lakini nataka nikuambia ya kwamba inua macho yako juu katika anga ya mbingu, katika anga ya Mungu Mwenyezi, katika anga ya Mungu Mwenyezi. Wasamehe wale waliokupiga mawe, wasamehe wale waliokukosea, msamehe yule ambaye amekudhulumu, wasamehe wale, na mwambie Mungu, tazama juu mbinguni. Msaada wako utatoka juu mbinguni, hautatoka kwa mwanadamu. Tazama juu mbinguni kama Stefano, na mbingu ikifunguka inafunguka na majibu yako, mbingu ikifunguka inafunguka na biashara yako, mbingu ikifunguka inafunguka na uponyaji wako. Pigia Yesu makofi. Pendwa mtazamaji, asubuhi ya leo taka ni kuhakikisha ya kwamba hiyo mbingu huwezi ikafunguka kama umebeba mtu ndani ya moyo wako. Haiwezi ikafunguka na ikaleta jibu la tatizo lako kama una ushirika na Mungu. Stefano alikuwa na ushirika na Mungu, na akamwambia Mungu, wasamehe hawajui wanalolitenda. Msamehe yule Bwana, msamehe huyo ambaye amekukosea. Hakujua kile alichokitenda, hakujua amekitendea nani.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni mbingu ambalo ni la utakatifu. Ili uweze kuwa na access ya ile mbingu ambapo Mungu Baba anaishi, ni lazima ukue mtakatifu. Maana kama ni ibada, kama ni ibada kuna malaika, millions and millions of angels wanatoa ibada kwa Mungu kila asubuhi. Kwa hivyo ili mbingu ifunguke, ni lazima ukue na moyo wa kusamehe. Ni lazima ukue na moyo wa kubebeana mzigo. Ni lazima ukue na moyo uliofunguka. Ni lazima ukue na moyo wa kutoa ibada katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba ile realm of God, whenever God respondeth to any thing that is happening on the earth, mbingu inatetemeka. Mbingu inatetemeka. Kwa hivyo nataka nikuambia ya kwamba ili uweze kupata mbingu yako iweze kufunguka, uoperate with heaven realm, heaven above realm, upate ya kwamba hata malaika Gabrieli akitumwa anakujua kwa jina lako, malaika Michael akitumwa anakujua kwa jina lako, malaika wote wakitumwa wanakujua kwa majina yako. Lakini kuna wengine ambao wanakaa hali ambayo hali yako yao inarejeshwa wakati wameenda kanisani, hasa wakati ambao watu hawaendi kanisani. Kuna watu wamebackslide, kuna watu ambao wameacha imani, maana imani yao ilikuwa inaongezeka akienda kanisani. Lakini ni ombi yangu ya kwamba imani yako haitapotea, imani yako haitaenda chini. Imani ya wengine imeenda chini, ndio sababu unaona ya kwamba hata katika kazi ya Mungu they don't want to participate. Ni kwa sababu imani yao ilikuwa inasukumwa mbele wakati amekuja kukaa kwa kanisa. Maana akienda kanisani lazima atatoa sadaka na atatoa fungu. Lakini wengine imani yao imeenda chini, na wanasema tunangojea kanisa zifunguliwe. Lakini uelewe ya kwamba madhabahu unayo hudumu yanakutambua. Na kama yanakutambua yale madhabahu, they are very dry. You have made them to be dry because you don't service the altar with your sacrifice and your offering. Kwa hivyo madhabahu ili iweze kuongea, ni lazima you service that altar with your offering and the sacrifice. Ndio sababu nasema ya kwamba wengine mbingu zao zimefungwa. Wengine mbingu zao zimenyamaza. Na ni kwa sababu gani haujapenya katika ile anga, haujapenya katika ile anga ya Mungu Baba Mwenyezi. Ile anga nimekuambia ya kwamba jambo la kwanza, ukue na moyo wa kusamehe, ukue na moyo wa ibada ndani yako, ukue na moyo wa kubebeana mzigo kwa wale wengine ili upenye katika ile anga. Na jambo ile lingine la mwisho, ni lazima ukue na utakatifu ndani ya moyo wako. Ile jambo lingine nataka nikuambia kwamba ili uweze kupenya katika ile anga ya Mungu Baba Mwenyezi, uweze kupenya katika ile anga ya Mungu Mwenyezi, ni lazima ukue mtu ambaye moyo wako unapenda, ama uko na zeal of serving God. Na ili uweze kufika katika ile anga ya Mungu Baba Mwenyezi, ni lazima ukakuwa mtu ambaye ni wa kutoa. Ukisoma Genesis chapter 28 verse 12, Biblia inaniambia habari juu ya Yakobo. Na Yakobo wakati alitoka kwa baba yake akimkimbia ndugu yake, Biblia inaniambia ya kwamba alifika mahali akalala chini ya mti. Na alipolala pale chini ya mti, maandiko yananiambia ya kwamba malaika wa Mungu walishuka, aliona ngazi ikitoka juu mbinguni. Na malaika walikuwa wanashuka kutoka juu mbinguni wakija kumtumikia. Akaota ndoto, na Biblia inasema ya kwamba aliona malaika wakishuka na ngazi, mbingu imefunguka. Maana hii ni kumaanisha ya kwamba Yakobo alikuwa katika anga ya Mungu mwenyewe, alikuwa katika anga ya Mungu Mwenyezi. Yakobo alikuwa amepandishwa katika anga ya Mungu Mwenyezi, pale ambapo hata shetani mwenyewe hawezi akakupinga, pale ambapo shetani na mapepo wake wote hawawezi wakakuzuia. Maana mbingu ikifunguka na ngazi ikishuka kutoka juu mbinguni, ngazi inashuka na maombi yote ambayo umewahi kuomba, miaka yote ambayo umewahi kuomba, maombi yote umewahi kuombewa, ile ngazi ikiwekwa, maandiko yanasema ya kwamba there was an heaven traffic. Malaika walikuwa wanapitana pitana, huyu akishuka mwingine anashuka, huyu
akikuja, mwingine anashuka, anakutana na mwingine akipanda, akipeleka maombi ya Yakobo kwa Mungu Baba Mwenyezi. Maana mbingu ilikuwa imefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. This is what the Bible says. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema, mstari wa 12 katika kile kitabu cha Genesis. Maandiko yanasema hivi. Then he dreamed. Haha. And beyond, a lander was set up on the earth and its top reached to heaven, and there angels of God were ascending and descending on it. Ha! Angels of God were ascending and descending on that lander. Wakati waliona that lander, malaika wa Bwana walisikia maombi ya Yakobo. Amelala pale, lakini ikakuwa ni kama ndoto. Ikakuwa ni kama ndoto. Anaona malaika, akaona mbingu imefunguka na kulikuwa na traffic ya malaika. Kulikuwa na traffic ya malaika. Wengine wakishuka, wengine wakipanda. Lakini mimi sijui traffic ilikuwa ina kontroliwa na nani, wakiwa wengi wanasimamishwa na Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ule ndipo Mungu akamwapprove Jacob, wakati ameenda kwa Laban. Hata Laban akijaribu kumtapeli, maandiko yanasimu kwamba Laban alikuwa anataka kumtapeli, lakini Biblia inasema ya kwamba alipomwambia kumpatia ahadi ya kwamba kondoo akizaliwa wenye madoadoa watakuwa wako, lakini watakaokuwa swali watakuwa wangu. Biblia inasema ya kwamba ile neema na maombi yenye Yakobo aliomba akiwa pale, alimwambia Mungu, nitakapoenda na nirejee tena nikiwa mzima, nitakapoenda na nipate mema machoni pako, nitakutolea sadaka mahali hapa ambapo nimelala, mahali ambapo hapa nimeota ndoto. Nataka nikuambia ya kwamba hiyo ndoto ambayo umeota na ikazuiliwa miaka mingi, hiyo ndoto ambayo umeota na ikazuiliwa, hiyo ndoto uliota ukiwa una gari na ikazuiliwa, ninaomba malaika wa Mungu sasa wapande ngazi, waanze kushuka, walete hayo maombi. Hiyo ndoto ambayo uliota ukiwa na biashara nzuri, na amurisha malaika, naomba Mungu amurisha malaika waanze kushuka na wengine wapokee ile maombi ambayo umeomba. Wakikutana na pepo yoyote ambayo amezuia maombi yao katika anga, ni vita itakayokuwa pale. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninaona ya kwamba mbingu ikifunguka. Ninaona mbingu ikifunguka kwa ajili yako mpendwa. Naona mbingu ikifunguka kwa ajili yako mama. Naona mbingu ikifunguka kwa ajili yako baba. Malaika wanashuka wakija na mahitaji, wakija na majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba Yakobo alipolala pale, aliweka ahadi na Mungu. He made a covenant with God. Hakamwambia Mungu, iwapo nitaenda na nipate mema machoni pako, hapa hapa nitakutolea dhabihu, hapa hapa nitakutolea sadaka. Nataka ni kuhakikishia ya kwamba maombi yako yatapenya kwa Mungu kulingana na ahadi ambayo unaenda kuweka kwa Mungu. Weka nadhiri yako na Mungu, weka ahadi na Mungu, na umwambie Mungu, maombi yangu yamezuiliwa. Wakati anaamrisha malaika washuke na ngazi, he will make the heaven to have traffic, ya kwamba hata mapepo yaliyo katikati, yaliyo katika anga, hayataweza kuzuia wale malaika. Maana ni malaika wa vita, wanakuja wakibeba baraka zako, wanakuja wakibeba maombi ya maombi ambayo uliombewa na hayakufanikiwa yakazuiliwa, wanakuja tena wakichukua maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Tunaendelea na hii program kwa juma zingine 2 ama 3, na Mungu ataweza kutubariki sana. Kwa hivyo nataka tuamini pamoja ya kwamba ili Mungu aweze kukupatia yale, ni lazima ukue mtu ambaye ni mwaminifu kwa zaka na dhabihu. Maana Biblia inasema ya kwamba pale ambapo Yakobo alilala chini ya ule mti, baba yake Ibrahimu alikuwa amepajenga madhabahu, na akachukua mawe matatu na akayaweka kwa kichwa chake, na akasema hii, haya ndio atakuwa mashahidi kwa jina la Yesu Kristo. Weka ushahidi na Mungu, weka mashahidi
wa kusimamia hii ombi ambayo tunaenda kuomba leo. Weka ushahidi, mashahidi. Simamisha mashahidi kwa dhabihu yako. Simamisha mashahidi kwa fungu lako la kumi. Ili wakisimama mbele za Mungu, wanaongea kama shahidi. Wanasema ya kwamba kweli huyu ameweka agano na wewe, na sisi ndio mashahidi. Kwa hivyo Mungu akubariki, akutende wema, akuinue, akupanulie mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuweze kuomba, na kabla hatujaomba, ningependa ubebe simu yako mkononi ambao unaenda kutolea sadaka yako. Nataka nikuombe kupitia kwa zaka yako, na Mungu ataweza kutubariki pamoja. Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza mema juu ya maisha ya mtazamaji. Natangaza uzima juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna chochote chake mwana wa Mungu ambacho kitakachopotea. Kuanzia leo na kuendelea na mbele, Bwana, naomba mbingu ifunguke kwa ajili yake. Naomba mema yakashuke kwa ajili yake. Naomba mwana wa Mungu tukufu wako ukaangaze juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wako wakashuke sasa, wakaegeze gazi ya kushuka na kuleta maombi yake ambayo yamezuiliwa kwa miaka mingi. Asante mwana wa Mungu, maana wewe ni mwenye enzi na utukufu. Tenda mema, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. God bless you so much. Next Sunday, tutaenda katika anga ya pili, ambayo ni anga iliyo katikati ya ulimwengu na heaven above. Na hiyo anga ni anga ambayo inatawaliwa na mapepo. Ni anga ambayo ni ya shetani mwenyewe. Lakini usiovu mpendwa mtazamaji, wakati mbingu inafunguka, inaweka direct access ya kwamba there will be no any delay in the sky. Maroho yaweze kashika maombi yako. Hivyo Jumapili tukutane na Mungu atatubariki. Hallelujah. See you.